Awa kona wako kule inje, tunaweleza atutishwi. Na ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Count on the Inspector General who will stand with you. We have a committed CS who has very strong legal background. Musitisho na busy bodies, kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi. Nikule nje tu kusema shika fulani. Shika fulani, shika fulani.